Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2022, kijana wake Ruto ambaye anafahamika kama Nick Ruto ameweza kufunga pingu za maisha akiwa na mpenzi wake wa kitambo ambaye wamekuwa pamoja ambaye anafahamika kama Everlyn Chemtai. Tutafahamu kwamba ni sherehe ambayo imeweza kuhudhuriwa na watu wa karibu, watu ambao walikuwa wameweza kualikwa kwenye ile sherehe, sio sherehe ambayo imeweza kuhudhuriwa na watu wengi. Kuonekana kwa picha zile ni wazi kwamba naibu wa rais William Samoei Ruto aliweza kuwa pale akiwa na mpenzi wake. Waliweza kufika pale kuweza kuhakikisha kwamba kijana wao Nick Ruto ameweza kufunga pingu za maisha akiwa na mpenzi wake. Tunamtakia kila laheri kijana wake Ruto ambaye anafahamika kama Nick Ruto kwa kuweza kufunga pingu za maisha akiwa na mpenzi wake Everlyn Chemtai. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.